Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na darsa yetu ya sira bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tuko katika matukio yaliyotokezea baada ya vita vya Khaybar, na tuliweza kuangazia mambo kadhaa. Safari ya Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kutoka alipofanya hijra ya kwanza na hijra ya pili, na Rasul sallallahu alaihi wasallam namna alivyofurahi alipoweza kukutana naye. Kisha tukaangazia darsa ya jana namna Asma binti Umais radhiyallahu anha aliweza kuthibitisha fadla yao juu ya masahaba wengine, kwa sababu masahaba wengine walikuwa wasema kwamba nyinyi hamkuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam toka mwanzo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema nyinyi mna hijra mbili na wao wana hijra moja. Na pia tulimwangazia mwanamke aliyekuwa na imani baadhi ya sehemu ya maisha yake, Asma binti Umais. Labda insha Allah siku moja tutakuja tutaangazia kwa undani maisha yake Asma binti Umais. Katika darsa iliyotangulia tulikwamia katika nukta ya mwisho, pindi masahaba walipoanza kumweleza Rasul sallallahu alaihi wasallam yale ambayo yaliyotokezea katika Habasha, na tukataja mambo mawili. Jambo la kwanza ni ikifanyika huko, Rasul sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba waliotoka Habasha, kwa sababu hajawahi kwenda Habasha yeye. Waliporudi kina Jaafar aliwauliza maswali, akasema ala tuhadithuni bi ajiba ma raaitum bi ardi al-Habasha salawatu rabbi wa salamu alayhi, je, mbona musinieleze katika mambo ya kustajabisha muliona Habasha, muliona huko Habasha Ethiopia. Masahaba wakamweleza. Katika jumla ya mambo waliomweleza, moja tuliangazia tukamaliza na moja ilikuwa hatujamaliza, lakini tutataja zote kwa haraka. Wakasema siku moja tulikuwa tumekaa, akatokezea mwanamke mtu mzima ajuz, na mwanamke huyu alikuwa amebeba chombo juu ya kichwa chake, alikuwa amebeba maji, na huenda lile ilikuwa ni pot wametengeneza na udongo. Na mwanamke huyu alipokuwa ameibeba katika kichwa chake, mtu mzima, mwanamke mzee, akawa ni mwenye kwenda katika msafara, na katika hali kama hiyo akatokezea kijana akaanza kumsumbua, na akawa ni mwenye kumsukuma yule mwanamke mpaka yule mwanamke akaanguka kwa uso, na kile chombo cha maji alichokuwa ameibeba kwa kichwa kikaanguka, kadhalika maji kamwaika na ikavunjika lile chombo. Akawa ni mwenye kumwangalia yule kijana, amedhulumiwa, hakuna mtu yamsaidia. Akamwambia yule mwanamke, sina nguvu ya kuweza kukusukuma ulivyonisukuma, wala kukulazimisha unilipe kwa hasara uliyoniingia. Leo wewe ndio uko juu yangu kwa nguvu uliyokuwa nayo na uwezo. Akamwambia, lakini kesho utakuja kujua, idha wada Allahu al-kursi, siku Mwenyezi Mungu akiweka kiti chake cha enzi cha ufalme, wajamaa al-awwalina wal-akhirin, siku hiyo Mwenyezi Mungu atakusanya wa mwanzo na mwisho, wote wataletwa pamoja. Watakallamat al-aidi wal-arjul bima kanu yaksibun, na siku hiyo hakuna haja ya ulimi kuzungumza, mikono itazungumza imefanya nini na miguu itazungumza. Mikono yako itazungumza mbele ya Allah namna ulivyonisukuma. Fasawfa ta'lamu kaifa amri wa amraka indahu ghadan, kesho utakuja kupambana na mimi kesho mbele ya Allah. Ar-Rasul akashtuka na maneno haya mazito. Ar-Rasul akasema sadaqat, mwanamke huyo amesema ukweli, mwanamke huyo alisema ukweli. Hawa ambao waliodhulumiwa, ipo siku watapata haki yao, lakini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu watajua.
ni siku ambayo adh-dhalim wal madhlum wataletwa pamoja. Ar-rasul akasema sadaqa, amesema kweli huyu, amesema ukweli. Kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadhu li dha'ifihim min shadidihim, vipi Mwenyezi Mungu atawatukuza umma ambapo yule aliyekuwa na nguvu yomdhulumu mnyonge na mnyonge haizi kupata haki, vipi jamii hiyo Mwenyezi Mungu atainyanyua? Kwa hivyo tukatoa mfano katika darasa iliyopita ya kwamba ikiwa kuna mtu yadhulumiwa kwa familia yako, yule aliyedhulumiwa mrudishie haki yake. Mathalan, katika urathi dada zako wamekatazwa, wamenyimwa kwa sababu ndugu yao mkubwa kiume atumia mali anavyotaka, akisema hawa ni wasichana. Fanya bidii dada zako wapate haki yao. Na mifano mingi, kazini mko pamoja, kuna mtu amedhulumiwa, ufanya bidii mtu apate haki yake. Mtu amefanya kazi uone kwamba halipwi, fanya bidii alipwe. Sasa hao ambao walikuwa ni wanyonge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwasaidia wapate haki yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia atakuwa ni mwenye kukunusuru. Katika jambo lingine ambao, tukio lingine ambao walimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba asema walitaja kanisa, qala ra'aynaha bil habasha fiha tasawir fadhakarat dhalika lin nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala sallallahu alaihi wasallam, wakaeleza kwamba kule Habasha kuna makanisa hizo ziko na mapicha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema inna ulaika, kwa hakika watu kama hao, idha kana fihim ar-rajulu salih famat banu ala qabrihi masjida wasawwaru fihi tilka as-suwar faulaika shirarul khalqi inda Allahi yawm al-qiyama. Wakawa sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam yaeleza, ikiwa mumeona hizo kanisa na wamechora picha, akaeleza picha hizo mkina nani mwajua? Ni picha ya watu wema katika jamii yao, watu wenye ibada, wenye takwa, wacha Mungu, wenye tabia nzuri. Wanapokufa watu kama hawa, wanakuja wanachora picha zake, wanabandika, na wanakuwa ni wenye kujenga sehemu ya kufanya ibada katika pale sehemu walipokufa. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema faulaika shirarul khalqi inda Allahi yawm al-qiyama, hao ndio viumbe wabaya zaidi siku ya kiyama watakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna watu watateswa kama wao. Ikabidi hapa tuweze kuuliza swali, kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia lipo ndani ya msikiti, na huko Rasul asema msijenge kaburi mkajenga msikiti juu yake. Sasa je, tumeingia katika hii tatizo ama hatujaingia? Tumeingia. Haya, tutajibu swali hilo. Mwanzo, hairuhusiwi kujenga juu ya kaburi ukafanya sehemu ya ibada. Kisheria kuna makatazo maalum ya kujenga juu ya kaburi ya mtu ukafanya msikiti. Mwanzo kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni mtu kujenga kaburi, mtu kuwa na kaburi kisha akaja akajenga msikiti juu ya kaburi. Gani imetangulia? Gani imetangulia? Kaburi. Hali ya pili ni kwamba kuna msikiti imejengwa kisha akaletwa maiti akazikwa ndani ya kaburi. Gani imetangulia? Msikiti. Lakini makatazo katika hadithi hii ni kwamba wanakuja, mtu anapomzika mahali wanakuja kujenga msikiti juu yake. Bi maana kaburi imefanya nini? Imetangulia. Sasa hao wanaenda wanazika mtu kisha wanakuja kuweka makanisa juu yao, juu ya hiyo sehemu. Na kama ilivyo katika Vatican, ukienda kuna makaburi ya Saint fulani, Saint fulani, Saint fulani. Na mwanzo kabisa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam
amebainisha kwamba kuna laana maalum kwa wale ambao wanaojenga makaburi, msikiti juu ya makaburi. Kaburi liko pale, wanakuja kujenga msikiti, kuna laana maalum inakuja. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu al-yahud wa an-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Wamelaani wa mayahudi na manasara. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya sehemu ya mitume ya makaburi kuwa ni msikiti. Wamelaani wa mayahudi na manasara. Na sababu aliyotaja Mtume SAW, sababu ni nyingi, lakini sababu aliyotaja katika hadithi hii, kwa nini mayahudi na manasara wamelaaniwa, asema ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, wameenda wakafanya kaburi ya mitume yao kuwa ni msikiti. Kwa hivyo tumekatazwa kujenga pia juu ya kaburi ya mitume, wacha watu wema, hata pia mitume tumefanya nini? Tumekatazwa. Na huku tunaona kwamba kaburi ya mtume iko ndani ya msikiti, tutakuja kulijibu. Katazo nyingine, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema Abi Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu asema, inna Allah, asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allah qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila, Mwenyezi Mungu amenifanya mimi rafiki yake wa karibu kama alivyomfanya Ibrahim kuwa rafiki yake wa karibu. Allah amesema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila katika Qur'an. Walau kuntum muttakhidan min ummati khalila, na lau ningemchagua mtu katika umma wangu kuwa rafiki yangu wa karibu, wa mpenzi wa karibu, qala lattakhadtu Aba Bakrin khalila. Wajua urafiki ni daraja, lakini daraja ya juu kabisa ni khalil katika lugha ya Kiarabu. Sisi kwa lugha ya Kiswahili ni madhaifu, rafiki au beste, lakini kwa lugha ya Kiarabu kuna daraja. Sasa daraja ya juu ya urafiki ni khalil. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, na mimi ningechagua mtu, Allah amenifanya mimi kuwa rafiki yake wa karibu kama alivyomfanya Nabillahi Ibrahim alayhi salam, na lau ningekuwa ni mwenye kumfanya rafiki wangu wa karibu mtu, ningemchagua Abu Bakar kuwa rafiki yangu wa karibu. Akasema hiyo kabla kufa, kabla kufa. Nawaonya kwa kabla yenu nyinyi walikuwa na tabia ya kufanya makaburi ya wajawema na mitume kuwa ni makaburi na misikiti. Nawaonya msiwe hivyo. Ala fala tattakhidhu alqubur masajid fa inni anhaakum an dhalik, na mimi nawakataza musifanye makaburi kuwa msikiti. Fa inni anhaakum an dhalik, na mimi nawakataza. Na hapa nataka kutoa onyo. Kuna baadhi ya watu wakienda sehemu ya Langata makaburini, kuna sehemu imetengwa kando ya kuswali pale, sijui kama mmeona. Sasa gani imetangulia pale? Kaburi ndio imekuja kwanza ama msikiti? Kaburi. Sasa wale ambao waliojenga msikiti huo hapo Langata wanahofia sija kapata laana. Na huruhusiwi kuswali swala yoyote ndani ya kaburi isipokuwa salatul janaza. Isipokuwa salatul janaza. Kwa ushahidi wa hadithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa yule mwanamke, Ar-Rasul akasema dulluni ala qabriha. Mwanamke mmoja aliyekufa, masaha alikuwa akisafisha msikiti, alikufa, masahaba wanawake wakamuosha usiku, masahaba wakamswalia wakamzika usiku. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akifika msikiti, aona msikiti iko chafu, akauliza yuko wapi yule mwanamke aliyekuwa akisafisha msikiti. Asema ya Rasulullah, mwanamke huyu amekufa. Kisha yu wapi? Tukamuosha, tukamswalia, tukamzika. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona hamukuniambia? Kana kwamba aliona ingekuwa Abu Bakar, Umar, masahabi wakubwa tungeamsha, lakini mwanamke anaisafisha msikiti, kana mustaqallu min amri, umeona kwamba yeye ni mtu mdogo, si muhimu kumsumbua, tusimharibia Rasul usingizi wake. Ar-Rasul akasema dulluni ala qabriha, nionesheni katika kaburi lake. Wakaenda, akamsha Ar-Rasul akamswalia janaza juu ya kaburi lake.
sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwamba salatul janaza inaruhusiwa ndani ya kaburi. Ama swala za kawaida hairuhusiwi, haifai. Bali kuna laana kwa jambo kama hilo na swala huenda isikubaliwe. Tuelewana, sio? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, "Fala tattakhidhu al-qubur masajid fa inni anhaakum an dhalik." Musifanye makaburi iwe ni misikiti, mukajenga msikiti hapo na wakataza. Hii ndio mtindo wa Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo kuna mambo matatu. Kujenga juu ya kaburi ya wajawema tumekatazwa. Kujenga juu ya kaburi ya mitume tumekatazwa. Kujenga juu ya kaburi msikiti ya kawaida pia tumekatazwa. Ar-Rasul asema, fa inni anhaakum an dhalik, nimewakataza. Kwa jumla hairuhusiwi pia kujenga msikiti katika sehemu kando ya kaburi. Zote haturuhusiwi. Sasa iweje sisi ikiwa tumekatazwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, imekuwaje kaburi ya mtume iko ndani ya msikiti? Imekuwaje kaburi la mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam liko ndani ya msikiti? Tutajibu kwa jawabu kadhaa. Mwanzo kabisa, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitoa mwongozo ya kwamba mitume huzikwa sehemu wanapokufa. Mtume yote kuanzia Nabillahi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim mpaka Yahya, mpaka Zakaria, mpaka Isa hajakufa, hata amepandishwa juu atarudishwa, bado hajakufa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Lakini mwisho mpaka mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume ila huzikwa sehemu anapokufa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakufa ndani ya msikiti. Alikufa katika nyumba ya Aisha radhiyallahu anha wa arda. Kwa hivyo alipokufia katika nyumba ya Aisha, masahaba wakaulizana, tumzike wapi? Abu Bakar radhiyallahu anhu akasema, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu huzikwa sehemu wanapofanya nini? Wanapokufa. Ndipo akafanya nini Ar-Rasul? Akazikwa katika nyumba ya Aisha. Kwa hivyo hakufa ndani ya msikiti, alikufa ndani ya nyumba ya Aisha. Jambo la tatu, ilikuwaje ikaingia ndani ya msikiti? Kaburi ya mtume ilikuwaje ikaingia ndani ya msikiti? Zama ya sahaba haikutokezea hii. Hii ilitokezea baada ya masahaba kufa. Na nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti imeshikamana. Na niliwahi kuwaeleza nyumba ya Aisha, tukisema mathalan, huu ndo msikiti, mathalan, hapa ndo kibla, na hapa ndo kuna mimbar, na hapa ndo nyumba ya Aisha. Sasa hapa safu ya kwanza na ya pili ndo nyumba ya Aisha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ikiwa amelala nyumba ya Aisha, alikuwa akitoa pazia akiingia kuanzia safu ya kwanza, yaja hapa kuswalisha ama yapanda mimbar. Sasa nyumba ya Aisha haikuwa ndani ya msikiti, ilikuwa kando ya msikiti. Kwa nini? Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kilala na Aisha akifanya tendo la ndoa yaliyokuwa baina mume na mke. Nafikiri mwafahamu, sio? Na Aisha radhiyallahu anha alikuwa kisifu namna Ar-Rasul alivyokuwa kilala naye na matendo na sunna alikuwa akifanya mpaka wakioga pamoja. Sasa ingekuwa nyumba ya Aisha ni msikiti, Ar-Rasul hangefanya nini? Hangefanya tendo la ndoa. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tuwaguse wanawake, wacha kuwaingilia, bali kuwagusagusa na kustarehe nao haturuhusiwi kufanya ndani ya msikiti. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sasa hii nyumba ya Aisha ingekuwa ni msikiti, Ar-Rasul hangelala naye.
Kwa hivyo tumekubaliana sehemu ya nyumba ya Aisha ni nyumba yake, si msikiti. Tumekubaliana hiyo. Sawa, tuje katika nukta nyingine. Ilikuwaje hii nyumba imeingia ndani ya msikiti? Ilitokezea katika mwaka 88. Zaidi ya miaka 75 ya kufa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ndipo nyumba yake ikaingizwa ndani ya msikiti. After 75 years ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo nyumba yake ikaingizwa ndani ya msikiti. Mwaka wa 88 na Hijra. Na ilikuwa khilafa ya dola al-Amawiyya baada mwaka wa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Hao khulafa ar-Rashidin walihukumu kwa zaidi ya miaka 40. Hiya miaka 40 ilipofika mwaka wa 50 na Hijra, 52, ikaisha khilafa ar-Rashida, ikaanza dola al-Umawiyya. Sawa, dola al-Umayyah alianza kuhukumu, ikaanza dynasty sasa. Ufalme ukaanza. Ufalme wa kwanza ikawa ndo Muawiya, watoto wake na kizazi chake ndo wakawa ndo wafalme. Sasa al-Walid huyu alikuwa ndo khalifa mwaka wa 88. Akamwamrisha governor wa Madina, ajulikana kama Umar ibn Abdul Aziz. Wakati huo akamwambia na kuamrisha ubomoe nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na umwingize na upanue msikiti. Na ukipanua msikiti, bomoa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na uingize ndani ya msikiti. Umar bin Abdul Aziz akakusanya ulama wa Madina na viongozi wa Madina, akiwepo Said ibn al-Musayyib, akawaambia kwamba kuna amri imekuja kutoka khalifa. Kwa hivyo hii nataka mulipe rai yenu. Mimi hii nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na Aisha sitaki kuibomoa kuingiza ndani ya msikiti. Ulama wakakataa, wakamwambia msifanye. Basi akatuma ujumbe akamwambia kwamba ulama wa Madina wameona hivyo. Kwa hivyo ukipanua msikiti, panua upande mwingine, upande huu ufanye nini? Achana nayo. Wao lakini kiongozi wao hutoa amri. Akasema fanya vile ninavyokuambia. Wakaja wakabomoa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zama al-Walid, na Umar bin Abdul Aziz alikuwa ni khalifa, na Said ibn Musayyib na ulama wengine zama hizo wanaona nyumba ya Mtume inabomolewa, wakaanza kulia sana. Sasa hivyo ndo ikawa nyumba, kaburi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imekuwa sehemu ya msikiti. Lakini sisi Waislamu hatukujenga msikiti juu ya kaburi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu lile kaburi lilikuja, iliyotangulia ni kaburi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Abdul Malik ibn Marwan ndio aliyepanua kaingiza ndani. Sasa ulama wakafanya nini? Ulama wakajenga ukuta kwa upande, kila upande wakajenga ukuta wakazungusha, ili mtu akisujudia awe hasujudu ndani ya, hasujudi kaburi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafikiri nafahamika. Yote tisa ni vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. Ilikuwa haifai, lakini viongozi hufanya wanavyotaka, sio vile wanavyojisikia ndio hufanya. Lakini ni makosa, ilikuwa ni makosa ya Walid ibn al-Khalifa al-Walid. Sasa hivyo ndo msikiti, kaburi kaingia ndani ya msikiti ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nafikiri imefahamika. Huenda mmoja akajiuliza hikma iko wapi? Mimi nilipokaa nikaangalia, naona hikma ni kumlinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu washatokezea Mayahudi waliojifanya ni Waislamu, walitaka kuiba mwili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ushawahi kusikia kisa cha al-Imam Nuruddin Zinki akiota ar-Rasul akimwambia njoo nichukue, njoo nichukue, njoo niokoe. Akifika kaonesha sura watu kadhaa. Sasa kumbe kuna Mayahudi walikodisha nyumba karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakajifanya ni watu wenye ibada, wenye takwa. Sasa wakawa wanachukua
mchanga usiku anaenda kumwaga bakia. Sasa katika nyumba yao walikuwa wataka kuchimba hivi alafu waje hivi. Watoe mwili wa nani? Wa Mtume sala. Kwa hivyo alipokuja Madina akasema nialikie watu wote wa Madina, akafanya chakula na hafla. Akaja akawasalimia, sasa kila mtu anataka nimsalimie kwa mkono. Atafuta sura wale watu waliona kwa usingizi. Katika hali kama hiyo hakuona. Akaambia kuna watu sijaona. Mbe kila mtu yuko hapa kiongozi wangu. Isipokuwa kuna watu wawili ni watu wenye ibada sana, hawana hamu na dunia, hawaji ni watu wa ibada, wanajifunga, hawatangamani na watu, wako kivyao. Akaambia hao ndo nawataka. Wakiletwa kumbe ni wale walioneshwa katika usingizi. Baada hapo wakaenda kwa nyumba kuona kwamba walikuwa wamekaribia mwili wa nani? Wa Mtume sala. Ndipo ikaamrishwa kumwagwa chuma, lava, ile chuma ijayushwe, ikazungushwa katika kaburi ya Mtume sala. Sasa hata mtu akichimba kijaribu haizi kufika, anazuiwa na chuma. Hii ndo husemekana katika kisa cha wazama za Nuruddin Zinki. Nuruddin Zinki, ni kweli ni uongo sijui, lakini asa huenda Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuhifadhi mwili wa nani? Wa Mtume sala. Na katika mambo ambayo yalitokezea katika, kuna wakati mashia waliteka nyara Madina na wakataka kutoa mwili wa Abubakar na Umar kuwachoma. Sasa wakachoma paka sehemu ya msikiti wa Mtume Muhammad SAW, na muadhin alijifunga ndani ya msikiti. Baadaye Mwenyezi Mungu akaleta nusra na Waislamu wakagundua vitimbi vao, wakaja kuokoa. Wakataka kutoa mwili wa Abubakar na Umar. Na katika mambo mimi mwenyewe nakumbuka, nilipokuwa Madina mwanafunzi, katika kaburi ya Uthman ibn Affan, mshii mmoja amekuja amekojolea juu yake. Na katika mambo ambaye mimi mwenyewe nimeshuhudia katika msikiti wa Mtume SAW, nilipokuwa nasoma Madina, mtu amekuja katika kaburi ukipita kumsalimia Mtume SAW, Abubakar na Umar yatema mate katika kaburi ya Abubakar na Umar na kurusha kiatu. Na mwaka huo katokezea vita sana katika mji wa Madina, mpaka zikaletwa tank mbele ya msikiti wa Mtume SAW. Ilikuwa ni fitna kubwa, mashia kutoka Bahrain. Kwa hivyo asa hikma ni hiyo, hatujui. Labda hikma ni hiyo, Mwenyezi Mungu ametaka kumlinda mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lakini hakuna mtu anaweza kumdhuru ikiwa yuko hai na pia ikiwa amekufa. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kumlinda. Jambo la pili katika matukio yaliyotokezea nje ya Madina baada ya vita vya Khaybar ni kwamba waliibuka kundi kutoka kabila ya Daus. Na Daus ni kabila iliyotokana naye Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda. Daus waliletwa na kiongozi wao At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Kwa hivyo baada ya vita vya Khaybar wamekuja Ja'far ibn Abi Talib, wamekuja al-Ash'ariyin Musa Abi Musa al-Ash'ari. Baada vita vya Khaybar wamekuja kabila ya Ad-Daws. Kabila nzima imeslimu. Na hawa walislimu vipi? Walislimu kupitia mtu huyu kiongozi wao ajulikana kama At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Na At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi, nataka tumuangazie kwa haraka. Kusilimu kwake ilikuwa ni ajabu sana, ilikuwa ni muujiza. Alisilimu vipi? At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi alipokuja Makkah, Quraysh, na hapo ilikuwa mwanzo ar-Rasul alipochaguliwa kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, Quraysh wakawa ni wenye kusema ya kwamba musimsikize huyu mtu muongo. Wamkusudia nani?
ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na wakiwaonya watu akiwaambia msimsikize. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi akifika Makka, viongozi wa Makka wanamkaribisha, kisha wakaanza kumkanya, wakamwambia kuna mtu mbaya, na huyu mtu ni mchawi sallallahu alayhi wasallam, wanamuita mchawi na ni muongo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wanamuita sahirun kadhab, walikuwa wakimuita hivyo, asema huu ni muongo na ni mchawi, na kazi ya wachawi ni kutetanisha watu. Huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam toka aje ametetanisha baina baba na mtoto, baina mume na mke, baina mandugu, amekuwa ni mwenye kukosanisha watu na kuleta fitna. Hasha lillah, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa hivyo. Sasa kwa namna alivyojazwa chuki na alivyojazwa kasumba mbaya juu ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaamua At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi akamwona mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yafanya tawaf kwa al-Kaaba, yazungumza na watu, na yeye amekuja kufanya tawaf kwa al-Kaaba, lakini ar-rasul afanya tawaf kwa al-Kaaba mkusudia nani? Allah. Na At-Tufail ibn Amr kusudia masanamu, farq baina as-samai wal-ard. Kwa hivyo ar-rasul akafanyaje sallallahu alayhi wasallam? Ar-rasul akachukua pamba akaingiza ndani ya masikio, astaghfirullah, At-Tufail ibn Amr akachukua pamba akaingiza ndani ya masikio ili asimsikize nani? Ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Katika hali ya kufanya tawaf, amuona mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na amuona mtume, na mtume yomvutia, na wallahi ukimwona mtume Muhammad wewe mwenyewe leo uso wake utakuvutia sallallahu alayhi wasallam. Asema alishindwa kujizuia, asema mimi ni mtu mzima na akili, ni kiongozi, yani mpaka sasa mimi sijajua lipi sawa na lipi si sawa, mpaka natia pamba, yani nimekuwa mjinga namna hii. Akaamua kufanya nini? Kutoa zile pamba. Akiendelea akamsikiza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno yake, na naam, wallahi lau ungempata kumwona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wazungumza mbele yako, maneno yake yangekuvutia. Asema At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi, nikashindwa kujizuia, nikasikia maneno yake mazuri, nikamfuata kwa nyuma alipomaliza kuzungumza, mpaka akaingia kwake. Asema nikaingia ndani ya nyumba yake, nikamwambia mimi naitwa At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi, mimi ndo mkubwa wa kabila langu, na mimi nimekuja nataka kukuelewa hii ujumbe wako ni nini. Quraysh wameniambia hivyo, lakini wamenikanya na kunionya juu yako, lakini mimi nimeamua kutoa hizi pamba nikusikize. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza kujieleza kwake kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu na nimekuja kwa da'wa, na muache kuabudu masanamu, mwelekeeni Allah. Akasema na mimi ni kiongozi na nimeshairi, acha nikusomee mashairi. Akaanza kusoma mashairi. Alipoanza kusoma mashairi hayo, ar-Rasul akamsikiza sallallahu alayhi wasallam. Alipomaliza ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaanza kumsomea Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. At-Tufail ibn Amr akasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi, habari zikaenea kwamba kiongozi wa ad-Daws ameingia katika Uislamu. Aliposema hivyo na akawa haogopi yeye, akasema mimi ni Muislamu, siogopi. Sasa wao wakataka kumdhuru, akaambia subutu muniguse, mwajua mimi nimetoka kutoka kabila gani, jaribuni tu muniguse. Wakaogopa kwa sababu ad-Daws ilikuwa ni kabila kubwa, na yeye ndo alikuwa kiongozi wao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumwombea At-Tufail ibn Amr ad-Daws. At-Tufail akaenda kumwaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwaga yenda zake kwa watu wake kuwafanyia da'wa. Akasema ya Rasulullah, nimekubali Uislamu na nimependa mafundisho ya Kiislamu na nimeona ni dini ya haki, niombee
mimi naenda kuwalingania watu wangu na mimi ni kiongozi wao. Nikiingia katika Uislamu watanifuata. Niombe Mwenyezi Mungu anipe muujiza. Nikifika pale wakubali. Allah ar-Rasul akamwombea. Akifika pale Mwenyezi Mungu akampatia mwangaza usiku. Fimbo yake ikawa ina mwangaza. Katika hali ya kutembea watu wanaona, ah, huu nani yotembea usiku na mwangaza hii kutoka bakora lake? Wakimwangalia akifika wamuona ni kiongozi wao At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Babake akaja kumpokea. Akamwambia, baba, mimi si mtoto wako wala si mmoja wako. Akamuliza, kwa nini mwanangu asema hivi? Mimi nimesilimu na nimemfuata Muhammad SAW na wewe si hujafuata dini hii. Akasema, mwanangu, ile dini umeingia na mimi pia nishaingia. Akasilimu babake. Akaja mke wake, mume wangu, akamwambia, mimi na wewe hatuko pamoja. Wewe si wangu na mimi si wako. Akamwambia, kwa nini? Mimi nimechagua kumfuata Muhammad SAW na mimi pia nimekubali. Akamwambia, sawa, naenda kaoge, ujitayarishe, kisha baada hapo kuna shughuli baina mume na mke na pia juu yake tamka Uislamu. Mamake akamwambia, mama, mimi si mmoja wako na wewe si mmoja wangu. Basi mamake pia kaingia katika Uislamu. Babake, mamake, mke wake. Hasa madamu boma yake watu wameingia katika Uislamu na yeye ndo kiongozi, akaanza kuwalingania watu katika jamii yake. Kwa bahati mbaya watu wake wakakataa Daus. Akaenda kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi alipofika kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam akaona kwamba watu wake wamekataa. Ni familia yake, boma yake peke yake ndio wamekubali. Alipofika akasema, ya Rasul Allah, غلب على دوس الزنا والربا فادعوا الله عليهم. يا رسول الله, kabila yangu ya Daus nilikwambia nitawalingania na kule wameamua kuchukua riba, kuzini, kuabudu masanamu, hawataki kubadilika, omba Mwenyezi Mungu awaangamize. Ar-Rasul akanyanyua mkono. Aliponyanyua mkono, At-Tufail akashtuka. Akasema, watu wangu washaisha. Wamemalizika. Lakini ashapeleka request kwa mtume. Lakini alipoona Ar-Rasul amenyanyua mkono, Ar-Rasul SAW akasema, Allahumma hadi dawsan wa'ti bihim. Ya Rabbi, waongoze Daus na uniletee waje kwangu. Akaambia rudi, akafurahi. Akaambia, sasa rudi nenda ufanye da'wa. At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi akafanyia watu wake da'wa. Akawalingania mpaka kabila lake likakubali Uislamu. Miongoni wa watu ambao waliokubali Uislamu kupitia At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi ni as-sahabi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abi Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Sasa baada katika matukio yaliyotokezea baada ya vita vya Khaibar, kabila ya Ad-Dawus, kundi kubwa imekuja, wamekuja katika mji wa Madina. Na naam, dua mtume imekubalika, haijakubalika? Imekubalika. Aliposema, Allahumma hadi Daus wa'ti bihim, ewe Mola waongoze Daus na walete. Ni zaidi ya miaka 10 takriban, zaidi ya miaka 10, kwa sababu At-Tufail radhiyallahu anhu akisilimu akikutana na Rasul sallallahu alayhi wasallam, ni Rasul alipokuwa wapi? Makka. Sasa na wakikutana na Am Khaybar, vita wa Am mwaka wa kwanza umepita, vita wa Badr imepita, vita wa Uhud imepita, vita wa Khandaq imepita, sulhu al-Hudaybiyah imepita, vita wa Khaybar imepita, yani Rasul yuko Madina miaka zaidi ya miaka 7, ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam aona kundi ya Ad-Dawus wakiongozwa na kiongozi wao At-Tufail ibn Amr ad-Dawus akiingia Madina. Sasa wakiingia Madina, Rasul hajafika bado. Wakaambia, Rasul ameenda Khaibar na yuko njiani yafanya nini? Yarudi. Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, tulipofika Madina asubuhi hiyo Khaibar,
na Rasul sallallahu alayhi wa sallam amemwacha Siba ibn Urfata au Urfuta awe ni mwenye kuswalisha msikiti wake na kiongozi. Nilifika salatu subh katika raka ya kwanza akisoma suratu Maryam, kaf ha ya ain sad, na raka ya pili akisoma wailul lil mutaffifin. Asema tukifika Rasul hayuko. Katika hali kama hiyo, Abu Huraira radhiallahu anhu asema, na nilipokuwa nakuja njiani nilikuwa na kijana wangu kama mtumwa, slave. Sasa yule slave kijana wangu katika hali ya kunihudumia alipopata njia akafanya nini? Akahepa. Kuhepa kwake akatafuta mji ambayo wa kwanza ni Madina. Akifika Madina akakutana na nani pale? Abu Huraira. Sasa na wakati huo Ar-Rasul ashaingia ndani ya Madina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Abu Huraira, hadha gulamak. Abu Huraira, huu si yule kijana wako mtumwa aliyekukimbia? Akasema, naam ya Rasulullah, huwa hurru liwajhillah, nimemwacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Abu Huraira radhiallahu anhu wakati huo akiingia Madina baada ya Khaibar akakaa, akawa ni mwenye kulala ndani ya msikiti. Akikaa ndani ya msikiti kwa miaka mpaka alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ndani ya msikiti. Na yeye hakuna sahabi aliyeweza kukusanya hadithi nyingi iliyosimuliwa kama yeye, japokuwa yeye aliingia katika Uislamu kuchelewa. Yaani yeye kuingia katika Uislamu na kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni miaka 4 peke yake. Lakini hadithi nyingi ametusimulia, bali mambo mengine ambayo hajashuhudia kwa sababu alielezwa na masahaba. Na masahaba walikuwa hawasemi uongo. Kama saa zingine wamwona Aisha radhiallahu anha akizungumza namna Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyobanwa na Jibril akiambiwa iqra, na wakati huo Aisha hajazaliwa, lakini Aisha alielezwa na babake Abi Bakar radhiallahu anhu wa arda. Sasa hivyo ndio maana utamwona Abu Huraira saa zingine yuwasimulia vitu ambavyo vya Uhud, vya Khandaq, vitu yaliyotokezea Makka, ili hali aliye alisilimu mwaka wa Khaibar. Aliishi na Mtume miaka 4. Alikuwa ni mwenye kulazimu msikiti. Abu Huraira radhiallahu anhu alipata ilmu nyingi kutoka masahaba wengine, si kwa Mtume peke yake, na Allah alimpatia umri, aliishi zaidi ya miaka 40 baada ya Mtume kufa. Sasa akawa yaweza kueneza ilmu zaidi, tofauti na Abu Bakar radhiallahu anhu, alikufa mwaka mmoja na nusu baada ya Mtume kufa na yeye akafa. Lakini Abu Bakar angepata umri pia angeeneza ilmu nyingi. Kwa hivyo yule mwenye kubakia sana ndo mwenye kueneza ilmu sana. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum man tala umuru wa hasuna amalu, mbora wenu ni yule ambaye Allah amempatia umri na katika hiyo umri amefanya amali nzuri, huyo ndio mbora wenu. Katika matukio yaliyotokezea na kundi ya At-Tufail ibn Amr, kando na Abu Huraira kuwa mmoja wao, kulikuwa na mmoja ambaye alikuja pamoja na kundi hilo la Ad-Daws. Alipofika Madina akawa ni mtu msilimu. Alipofika Madina akawa maumivu yalipozidi akashindwa kustahimilia, akakata mkono wake. Alipokata mkono wake akajifunga na akawa ni mwenye kujipaka madawa ili maumivu ya mkono ishi. Lakini kwa bahati mbaya alikata mshipa ya damu ya msingi. Wajua katika biology tukiwa skuli tumefundishwa veins na arteries, sio? Arteries zinaenda straight kwa moyo. Kwa bahati mbaya alikata mshipa huo. Sasa katika hali ya kujitibu, yeye alikuwa nia yake ni kujikata mkono, kuikata hii mkono ili maumivu. Ni kama vile saa zingine mtu ana sukari, mtu ukatoa mguu, si umesikia? Ili kufanya nini? Ile maradhi isifanye nini? Isiene. Huwa ni kidole. Kidole usipowai inaenea mpaka kwa mguu. Usipowai mguu inafika mpaka kwa magoti. Usipowai mguu magoti inafika mpaka kwa mapaja. Sasa yeye kwa maumivu ile akaamua kukata mkono. Alipokata mkono ikawa sasa damu ile haisimami, akatokwa na damu mpaka akafa. Sasa wengine wakasema huyu amejiua.
Na tunajua kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kujua yuingia motoni. Tayyib At-Tufail ibn Amr akamuota huyu sahabi ambaye alijikata mkono katika kabila lake, katika watu waliokuja Madina. Akamuuliza, ma sana rabbuka bik, ulipokufa hali yako iko vipi? Akasema, ghafara li hijrati ila nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah amenisamehe madhambi yangu yote kwa kufanya hijra kumwendea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala At-Tufail, ma li araka mughattiyan yadayk, kwa nini naona mkono wako umeifunga funga? Qila li, asema, nimeambiwa, lan nusliha minka ma afsad, hatutakuwa ni wenye kutengeneza yale ambayo wewe mwenyewe umeharibu. Tufail akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza ndoto yake. Akamweleza, yule sahabi nilitoka naye kwetu aliyesilimu nikamleta Madina, alijikata mkono kwa ajili ya maumivu, damu ikamwaika zaidi mpaka akafa, na muota yuko katika neema, Allah amemsamehe, lakini mkono wake hali yake nzi. Akaambia, wewe mkono wako utabaki hivyo hivyo. Akasema ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma wali yadayhi faghfir, e Mola, hata pia mikono yake msamehe. Basi dua hiyo ikakubalika. Sasa kuna masala muhimu kwa sababu ya wakati. Masala ya kwanza ni kwamba dhambi yoyote mwanadamu anayofanya kando na ukafiri, tendo linalomtoa katika Uislamu, na kando na ushirikina, kando na haya madhambi, ushirikina na ukafiri, mtu yuko chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe, Mwenyezi Mungu akitaka atamtia ndani ya adhabu. Mathala, miongoni mwa dhambi mabaya mazito ni azina, lakini huu mwenye kuzini yuko chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu, akitaka atamsamehe, akitaka atamtia ndani ya adhabu. Lakini dhambi ya kipekee ambaye Mwenyezi Mungu hamsamehei mtu kivovote, na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo ameamua, ni ukafiri na ushirikina. Mtu akibakia katika ukafiri, akabakia katika ukafiri huo, akafa katika ukafiri, sasa huyu hasamehewi. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saa zingine mtu aweza kuwa ni Mwislamu lakini yafanya tendo la ushirikina, mathalan yafanya sihir, yafanya uchawi, yuko ni mwenye kuchinjia majini na makaburi na mimi, huyu hasamehewi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah asema, Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya ushirikina. Maadamu mtu atakufa katika hali kama hiyo, hasamehewi. Isipokuwa dhambi ambayo si ya ushirikina, basi hapo Mwenyezi Mungu atamsamehe. Kwa hivyo mtu awe yoswali namna gani, yofunga namna gani, yofanya haji namna gani, ikiwa na tabia ya ushirikina na sihir na kupiga ramli na kusoma mikono na kuzungumza juu ya mambo yatakayo, fortune teller, mambo yatatokezea kesho, huyu ni ametoka katika Uislamu. Hata aswali namna gani, afunge namna gani, afanye hija namna gani, mtu kama huyu akifa katika hali hiyo na hajaomba msamaha, akiomba msamaha mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu hata mtu akiwa kafiri akiingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu yakubali Uislamu wake ama hakubali? Mwenyezi Mungu yakubali. Kadhalika mtu aliyefanya ushirikina katika Uislamu akimtubia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakubali. Lakini tuzungumze juu ya yule ambaye anayefanya machafu haya ya ushirikina na akafa na wala hakuomba msamaha, huyu hasamehi. Sasa turudi katika msingi wa aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi
wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, mengine kabla hapo Mwenyezi Mungu yumsamehe, akitaka Mwenyezi Mungu atamsamehe, akitaka atamtia ndani adhabu. Sasa huyo akafa hana dhambi ya ushirikina, lakini alikufa na dhambi ya uwaji. Sasa huyu akawa hana ushirikina, lakini ana dhambi ya kujikata mkono mpaka akafa. Huyu yuko chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Na mtu yeyote anayekufa na dhambi kando na ushirikina yuko chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe, Mwenyezi Mungu akitaka atamtia ndani adhabu. Nafikiri imeeleweka. Tayib, aya ya Mwenyezi Mungu anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Mwenyezi Mungu aseme kila dhambi. Sasa mmoja uliza, vipi huku Mwenyezi Mungu aseme kila dhambi na wewe imamu wasema kwamba Mwenyezi Mungu aseme ushirikina? Tuambia naam, ikiwa amefanya ushirikina akaomba msamaha kabla kufa, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Sijui kama imeleka. Kwa hivyo kuna watu wengine huleta confusion na haya mambo mawili. Kwa hivyo huyu yuko chini ya mashia ya Mwenyezi Mungu. Huyu yuko chini ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka atamsamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka atakuwa ni mwenye kumpa rahma zake. Tayib, kumalizia katika msafara wa Mtume SAW, Mayahudi wa Khaybar kuna mambo walifanya. Walianza kuleta fitna. Na Mtume ashaelewana na wao. Wakaanza kuvuruga mambo na kuharibu mambo. Katika hali kama hiyo kuna matukio yalitokezea, lakini Rasul alitatua. Kisha kuna baadhi ya mambo yalitokezea kabla Rasul hajafika Madina na ametoka Khaybar. Kuna baadhi ya mambo yalitokezea. Katika mambo yalitokezea ni kwamba walikuwa wamechoka sana. Wakalala. Wakiamka, salatu al-fajr imewapita. Ar-rasulu salatu al-fajr imempita na masahaba salatu al-fajr imempita. Walifanya nini? Tutajua katika darasa inayokuja. Inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.